Simba wamtambulisha beki wao wakati Abdul Razak Hamza anayetokea SuperSport ya South Africa baada ya Simba kuweza kuikosa saini ya mchezaji beki wakati mashuhuri Lamek Lawi wa Coastal Union. Baki hapa hapa, endelea kuwa nasi unapofafanuliwa mikakati ya michezo. Katika michezo burudani, ni wakati wa kucheza kwa busara, cheza kwa ari, cheza kushinda. Arusha Sports.